Rais William Ruto hakuwa na kasumba ya kusema yule kabila ndogo tusiende huko. Hata Loyangalani kwa Elmolo tulifika. Everywhere to bring Kenyans together. And the message we want to give to our country ni kwamba hii Kenya yetu hakuna mtu mkubwa, hakuna mtu mdogo. Sisi zote ni wa Kenya. Tupendane, tuheshimiane, tuachane na mambo ya kuzungumuza hii kabila yangu, hawa watu yangu. Kila mtu ni mtu wetu. Mheshimiwa Ruto amemuunga Raila mkono awe candidate wa Kenya kwa African Union. Magnanimity. Hali ya kuleta watu pamoja. Hali ya kuunganisha taifa. Na mimi kama chairman ya Western Region, Your Excellency, nataka kuhakikishia kwamba nimefuata nyayo zako. Mambo ya kutoa ukabila, mimi katika Western Region nimejaribu kuweka kabila zote pamoja. Nataka kukuambia Rais, be our mentor. Tunataka tufuate zile nyayo, tushikanishe Kenya yote, kwa sababu Kenya akiwa kule coast ama hapa Western ama Rift Valley ama kule mlima, Mkenya ni Mkenya.